mchezaji kupigiwa debe. Na mimi niliuliza swali, niulize kwa sababu tuko kwenye bunge la pamoja, kwamba ni utafiti gani uliwahi kufanyika na madaktari gani mpaka tukafika mahala tukapitisha mirungi kuwa madawa ya kulevya? Ni utafiti gani? Hebu nasema kila siku ukienda Nairobi, mirungi inasindikizwa na SMG za jeshi la Kenya. Kuna ndege mbili zinateremka kwa wiki mara mbili, Boeing, kupeleka mirungi huko nchi za Ulaya. Sisi ukienda Tarime, ukienda Morogoro, ukienda Bunda, kwa nini tusirudie kufanya utafiti upya ili mirungi ikarudi kuwa zao la biashara ambalo halina utapeli? Ni biashara inayoenda moja kwa moja. Lakini pia tuende sambamba na bange, msinicheke. Hata bange mimi sina hakika kama inafaa kuzuiwa. Watafiti wetu waliofanya madhara ya bange, hebu wafanye na utafiti wa madhara ya viroba. Tufanye utafiti kiroba na bange, kipi kinachowaumiza vijana wetu huko mitaani? Sijawahi mimi naamini huko Usukumani mtu akila bange analima heka mbili kwa siku. Sasa kwa nini tusiboreshe tukaangalia madhara yake tukaiweka kuwa zao la biashara? Na mheshimiwa spika, humu wako wengi tu tunaweza kutoa mifano wanaotumia wala hawana shida, na ndio vigogo kwenye hili bunge. Sasa kama nyinyi wenyewe tunge sheria mnatumia, mheshimiwa mwenyekiti, message imeenda. Naomba pia swala la maji, mheshimiwa.